Jambo wa ndugu wa rafiki, unajua huu ni journalist wa Olivier Machine number 1 kutoka USA, Chicago, Rock Island. Big man, here is. Basi leo tumepata wakati ya kuwaoji marafiki zetu kwenye mkono wa kuume tunaona nani? Alain. Mkono wa kushoto tunamwona nani? Okito. Sasa leo tulipata nafasi, leo walianza kushoot video yabo, wimbo wao ambao uko tayari hivi kwenye studio, itatoka hivi karibuni kwenye studio yetu inaitwa IAC. Unaelewa jinsi ninavyosema, si ndio? Basi production. Exactly, you got me. Yeah. Basi tuna maelezo, tuna maswali tu kidogo ambayo tunapendelea tuwaulize. Bwana, muziki wenu waiza mwimbo wenu utatoka lini? Yeah. Okay, kwa mafans ambao wanatusikiza, naweza waambia mtupe kama 2 weeks muziki itakuwa imetoka. Basi mnafikiria wimbo wenu unahusu nini na utakuwa nguvu kiasi gani? Gisi mnavyojitahidi nyinyi wenyewe na gisi mnavyojifeel. Kwa hakika tunaweza sema mafans, yani mtegemee kitu poa. Kitu ambacho itakuwa kitu mtafurahia ni muziki ambao tumekaa kwa muda mrefu. Ni kama mwaka moja hatujatoa muziki, lakini muziki kitoka naambia yani nyinyi mko tayari kununua CD. Nami will be the killer. Hii mwaka hii tumtaona, si ndio? Ah, kweli. Basi tageukia hii ngambo, tunamwona ndugu nani tena? Okito. The boss of the boss, here is. So ndugu, unaona muziki wenu iko je? Mulifanyizia kazi, mnaona kabisa nguvu za muziki wenu itakuwa aje? Ah, nguvu za muziki kwa gisi tunavyoiona, muziki itakuwa na komali, itakuwa na nguvu zake fulani. Just tunahitaji nyie mnaotusikiliza ama nyie ambao mnaenda kusikiliza nyimbo hii. Tunahitaji mchango wenu tu. Tunahitaji mchango wenu kimashauri, kiidea, wherever you have you need. Okay, unasikia gisi wanavyoongea. Najua matatizo ni mengi, kila mtu anapoanza kariere yake anapitana tu muma difficulty moya. Kwa hiyo tusirumie kwa sababu tunaongea malugha mingi mingi, hiyo ni kama kawa, si ndio? Bila hata kwa kamata muda mrefu, basi tuta jump little bit. Kwa wadada tumeona mkono wa kushoto, tumeona dada nani tena? Pendo. Mkono wa kume tumeona nani? Janine. Na huu bwana Masuti, bwana vipi? Salama. Jina lako unaitwa nani? Jonathan. Jonathan, basi kwa kweli tumeona hii ni kundi ambayo ni mashauri na kikundi chipukizi ambayo inapochomoka. Basi tunaomba muwasaidie kwa kila njia, muwasupport in idea, na kama mna maswali basi hit a number 309-292-1991. Thank you so much. Bye.